Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Nami naitwa Beatrice Getonyangetich, mwenzetu wa ishara jioni ya leo ni Lensa Odingo. Karibu. Wizara ya Ardhi, Ujenzi na Ustawi wa Miji imekanusha madai kuwa wanakandarasi wanaoshiriki katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu wameanza kuondoka maeneo ya ujenzi kufuatia uamuzi wa mahakama kwamba ushuru huo unakiuka katiba. Haya yanajiri huku kinara wa upinzani Raila Odinga akitoa wito wa mazungumzo zaidi kuwapa Wakenya fursa ya kujifahamisha na mradi huo. Licha ya uamuzi wa mahakama ya rufaa wiki jana wa kudumisha uamuzi wa kubatilishwa kwa ushuru wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu uliotolewa na mahakama kuu, waziri wa ardhi, ujenzi na ustawi wa miji Ali Sohome amesema hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, kwani serikali inadhamiria kutekeleza mpango huu kikamilifu. Akipuzilia mbali madai kwamba wanakandarasi walikuwa wakitelekeza maeneo ya ujenzi, Wahome katika taarifa yake kwenye vyumba vya habari alitoa wito kwa wastawishaji wa kandarasi, wasambazaji na wafanyakazi kuendelea na shughuli zao ili kuhakikisha zaidi ya vijana 1120 walioajiriwa moja kwa moja au kwa njia zisizo za moja kwa moja wanaendelea kujipatia riziki. Wakati huo huo, kinara wa upinzani Raila Odinga ametoa wito wa mazungumzo ya kitaifa kuhusu mradi wa nyumba za gharama nafuu. Kulingana na Raila, mazungumzo hayo yatawafanya Wakenya waelewe mradi huo na yatawawezesha kubuniwa kwa mbinu mwafaka ya utekelezaji wa mradi huo. Kwa hivyo sisi Wakenya, kama mnataka tufanye hii maneno, watu waketi chini. Let us have a proper dialogue, a national dialogue of how this program is going to be rolled out. People own it properly. Let people understand what you want to do. Then it will be owned. Wakati huo huo, kamishina wa kaunti ya Mombasa Abdirishak Jaldesa amedokeza kuwa serikali itafadhili na kuwatafutia makazi wakazi 19 waliosalia wa mradi wa shirika la kitaifa la ujenzi la Changamwe ambao nyumba zao zilikuwa miongoni mwa zilizobomolewa wiki jana. Serikali yetu, kwa sababu ni serikali inajali na iko na huruma, na hii watu wamekatalia hapa baka wamebomolewa, waacha serikali igaramie mambo ya yeye kufanya relocation kutoka point A to point B, na imsaidie pia na kulipa rent. John Jacob Curia, Darubini.